Sasa wanaitaka serikali kuwapiga jeki ili kutimiza ndoto zao, kwani kwa sasa wanapitia nyakati ngumu. Hali yao imefanya kuwa mbaya zaidi kutokana na kiangazi, kukauka kwa mito na kiwango cha juu cha umaskini. Wakulima hao wamebuni muungano ambao wanasema iwapo watafadhiliwa ipasavyo, watasaidia kutoa hamasisho kwa wenzao namna ya kuimarisha uzalishaji wa chakula. Ningependa kusema serikali imeachilia sana wakulima wa chini, kwa sababu wakulima wengi small scale farmers ni kule kumbahatisha. Tunambahatisha tu kujaribu kupanda chakula just for the sake uone kama chakula itafaulu, lakini hatuna ile elimu ya kujua ni chakula gani inatakiwa ipandwa hapa, kwa sababu hatuna huo ujuzi. Tunahitaji mafunzo zaidi ili tuwe tunajua ile land management, tunjue kama ni mchanga yako ama ni ardhi yako, utaipanga anji ni kitu gani utapanda kulingana na ile hali ya mchanga uko nayo. Sijapata elimu sana kutokana na numimu. Wangenielimisha ningejua mahali nitapata pesa nifuge kuku wengi wa mayai pia wa kuuza. Lakini kwa wale ambao nafuga nitapata pesa kidogo sana ya kujikimu kimahitaji hapa nyumbani. Kuna loss kidogo kwa vile kuna changamoto ya mandawa, na huwa tu ningeuliza kama kuna mahali fulani unaweza saidiwa na mandawa ama fund ya kuendesha hii kazi, kwa sababu ni kazi nzuri yenyewe na inasaidia familia yangu na kikundi. Tuna kikundi chetu ambaye kile tunafanya hii kazi naye. Our farmers, they are lacking information, they are lacking knowledge. As far as capacity building is concerned, our farmers, they normally lack read. So we are requesting the county government of Kitui County through its officials, that is through small scale, through the extension officers in the ground or in the grassroots level, to come and visit farmers. Whereby in visiting farmers, they'll give information. The right information is pertains to the farming, the right measurement of the seeds, the right measurement of drunks to be applied in the seeds, whereby the seed will not be destroyed by pesticide. They will advise the farmers. To the side of public participation, they will still advise the people on the right method to be used, the right proportion to be used, the right method of farming to be used, whereby our farmers will not have different challenges. Even if they will have to meet to have different challenges, they will be in a position to overcome them. Na mtazamaji, huo ndio mwisho wa awamu ya kwanza taarifa zetu za leo mashinani. Napata mapumziko, ila kuanzia mwendo wa saa 6 tutakuwa hapa tena kukujuza mengi zaidi. Na kumbuka kwamba tutakuwa tunaungana naye Daniel Juma ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Global Peace